Mutunga, wende yata. I know. Mbona ni yona. Nuhu zinye mutunga wananga wa mweka mbeza, anuwa mwembeza, kila za muizi hivi yana mbazito. Nuhu wana ani ya sola, nesawa, hila vina. Mundo kila sana wakunio zimu ungula zenu, Yani kila sana, nungita nini nike e-production. E-production. Mutunga ni sawa, yue. Mweasio. Iti toku kamba hii. No mbuwe yende kule ya uwa. Buwa ya uwa. Yende na uwa. Na kila kengi chio nini, chio makukwama ango, mamuka wango mwenyoke unaza nana mbomo noi. Mwenye metu yu wadha magia. Amuki wadha metu wete vima makuye pyo. Kwanza eka wadwete ya, na mwete ya kite. Nge nunezo na hai. Hii. Jui. Fada moi. Jina kukuhu ya hii. Joni ye na mwete tele hii. Na mwete ya dhea. Na mwete ya corona hii kukutuwa kafu. Kaf ya corona ya dhea. Yani namba siya kakuongeleka. Ayo nezo hii. Izo namba siya nini muno. Kwanza onezo namba siya ni unduma na alamax na kwa tia KCB. 83. Na hindi uko nilewe kangwe hii. Kangwe nevadales hii. Nasitie by the way na mbeno ya sibadaisi ni matuwa na kuikale kukubiwa school ya sibadaisi ii namba ya sibadaisi ya niwe ya hii stambalaisi ii yesu yu ni mbibuwa school ni mbibuwa ya mbibuwa mbe hau nye zona nye mwana asili mwusu kwa kiloko mwana mwombe mwiko kwa kitutu nekata kiloteo kuhu ingi mwusi haidi mwa ni ukuri pepe ngongu wele tiuni meitangasa muno mwano oi kemsa nu kemsa nu mwano tuika hii nuwe uite bezi ya corona nu na yebeza ole pepe mbeza tutu tunete huko huko kamba na zina huko na kibe tuka kemza muko eta ngomuro kwa pamoja na ndwangi kemza aiti mungu nitao kaburi kwa zambeza kaburi na yeka andika ndui na yima iba hii kwa zambeza we mtu mtu kwa jewe duu kwa jewe mwanu zi kemza ni na tola mwana maluko. Mwaruko hii. Otiwe. Wadisa wawe hii. Nabiruwa papa chibu nguli hii. Nina ngele peke siyo yebo. Inegi u mkango mnyoki hii. Ndee kwa zengele no wawie mkuzi ya kisangwa. Yesu. Azengele anezebo aise na isi etuwa. Nisa wende. Ningo free wende. Sama mtuka ningo free. Na santi hende. Wika yapa. Aya. Hehehe, that's it.